Ni nini kimebadilika sana kwenye soka ya Kenya? Nafikiri saizi mambo mengi kwa mishahara na vile watu wanacheza, nafikiria kuna improvement kidogo aswa pande ya hela. Alafu lakini pia iko na vijana wadogo wengi ambao naogopa ya kombe inaweza fanya ball zetu standard yake iko chini kidogo, kwa sababu kuna zile levels naona ni kama watoto vijana wetu wamekuwa kiruka na inakuwa ni challenge sana. So kwa sasa nafikiria ligi imekuwa infiltrated na vijana wadogo wengi ambao naogopa ni kama inaweza fanya level yetu ya ball irudi chini, sababu ile competitiveness pia haiko, watu na edge over nchi zingine kama Uganda na TZ. But unafilaje finally tume make it back to AFCON, na matarajio yako labda ni magani kwenye AFCON 2019? Kweli ni mrefu lakini nafikiria tu deserve kuwa pale hata mapema zaidi. Kutoka 2004 tulifaa kuendelea kukua tuna qualify. Unaona kwa hizi mashindano. Sasa hizi bali imefika ingekuwa tunaongelea semi final ama kuchukua kikombe. Na hivyo tuliteleza tukaanza kufanya mambo ya kulegea legea katika zile ku strengthen vitu fundamentals za ball ilifanya tuzo tuna struggle. Unaona, lakini congratulations kwa team kwa qualify tena after a long time absence. Na nafikiria well kulingana na ile squad group tumekuwa ndani na ile squad tuko nayo, sioni ni kama itakuwa ngumu sana kumanuva kuingia at least quarter finals. Kutokea hapo ndo tunaanza kupanga strategy, lakini nafikiria hii team inaweza iko na capability ya kugo one better than ile tulifanya 2 or 4. Kutoka kwa legend ama kutoka kwa gwiji, labda ni mchezaji mgani pale Misri akiwakilisha Harambee Stars unafikiria labda tutamhitaji sana ama tutamtegemea sana ili kuhakikisha kwamba kampeni yetu imefaulu angalau tufike kwenye robo finali, ambao wewe unaona kwamba tutafika robo finali? Mchezaji mgani enzi zako ilikuwa ni wewe, enzi zako ilikuwa ni wewe, lakini Sepe ilikuwa yani ni nyinyi tu ndio tunategemea especially pale kwenye kiungo cha kati, lakini saa hii labda unafikiri ni mchezaji mgani ndio gumzo ya ile timu tunamtegemea sana? Mimi vile nafikiria kuna wachezaji kama watatu, lakini mmoja ambaye naona hakuna kitu cha kuogopa, yeye ucheza na sasa roho yake yote na anapeana his best, na at any time anaweza akakutoa kwa shida mara kupatia mabao. Wakizana anacheza Bromo Poikana, Eric Joana, huyo nafikiria ni mchezaji tunaweza count on him. Yeah, unaona yeye ujaribu, is brave, ana ajui, hajaona mengi, so hakuna kitu anaogopa sababu hajui mengi. Unaona yeye anaenda kuenda, so I think huyo kijana ni kijana ambaye tunaweza, mimi naona ni kama anaweza kuwa kitu special hapo kwa Harambee Stars. Enzi zako ukisakata soka very active, ulikuwa mnoma sana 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 mkiwa pia na Sepe pale bradhako, lakini mengi yamebadilika kwa sababu enzi zenu Mathare United mabingwa mwaka 2008 ilikuwa kwamba the biggest chunk of players wametoka directly kutoka kwa Mathare United. Sasa hii ndio kunao, ukifuata zile ambazo si direct system unapata wachezaji wengi wa kwa Harambee Stars huenda wamepitia Maisa. Lakini tunazungumza kuhusu direct system, yani ametoka Mathare United national team. Sasa hii haifanyiki. Labda nini kimebadilika ama nini ambacho akiendi vizuri pale Mathare, ama nini tunahitaji kufanya kuhakikisha angalau hata kama si Mathare lakini system ya Mathare iko in every part of the country, ambazo tunaweza sema kweli system ya age grade ndio fanya wachezaji kadhaa ama 50 wakafika kwenye national team. Sasa sio na kama vile umesema age grade. Unaona hizi ma system. Unaona ni vitu ambazo nitakana ziko alive. Unaona? Lakini haziko alive. Ndio nimekwambia kuna vile watu vijana wanaruka stairs. Wanaingia kwa ligi mapema sana. Kama hawajachukua zile stairs ile wanapita zile kila category. Umecheza na ukakutoka ukiwa among the best. Unaona kitu kama Mathare saa hizi ile kitu inatuathiri ni ya kwamba Maisa haiko any more active, hai produce wachezaji. Unaona kulikuwa na style ile Mathare United inacheza naye Mathare football, saa hii hatuna kwa sababu Maisa imekuwa haiko active na hatu produce any more players wazuri ambao wanazichukuliwa direct kwa ni timu yetu kubwa Mathare United. Kando na hayo Mathare naona ni kama wachezaji wale tulikuja sisi tulikuwa tuna learn kutoka the best wa Mathare. Tulipata kina Kimanzi wakicheza, Salim, coach Salim, Odede, Kureshi, Jako Guda, Wambua, Abdul Haq, tulikuwa na watu tunaweza angalia kutoka kwao, tukajipush tukue kama hao. Kabla watoke kwa team tulikuwa tumelearn a lot kutoka kwao, na sisi tukakuja kwao.
zile viatu zao. Tukakuja generation nyingine kina Kevo Master, kina Jamal, kina Modo wakaja. Unajua walikuwa na watu wanaweza angalia. Sasa hizi timu imejaa vijana wadogo. Hawana mtu wote anaweza kupatia mwelekeo. Wanategemea coach peke yake. Hawana role models pale. Wameisha. Unajua hakuna watu sini ambao wanaweza shika vijana wadogo wakatembea nao. Unaona? Ni problem kubwa sana. Na nafikiri hiyo ndio kitu inanidiwa. Hapo Mother United, tuweze kurudi pale mahali tulikuwa na tuweze kutoa wachezaji wazuri kama vile tulikuwa tunatoa wachezaji wa kuenda kutuwakilisha katika national team. Angalia tulikuwa na Reza, Naduli, Midenyo, Udede, Simeon, mimi nilikuwa pale, Dan Konochieng, Adam Shaban. At one time tulikuwa hivyo, Robert Oguda. At one time imagine umetoka tu wachezaji wa saba. Tukio gani ambalo kwenye historia ama liko kwenye kumbukumbu ya vitabu zako za historia kwamba hili ndilo tukio ambalo lilifanyika mimi nikisakata soka mpaka leo siwezi lisahau? Well, mimi nafikiria ni game tu ya mwisho ambayo ilifanya tuka qualify Cup of Nations, kwa sababu ile letter ilikuwa ni emotional sana, sababu tulikuwa tumengoja na tumeitegemea kwa muda mrefu, karibu 3 years tukiprepare, sababu tulikuwa tunajua hii ndio end product ile tunataka. Tunaona tuko tumekaa pamoja, tuko kama familia, hatuko tunaona kitu ponyoka, na tulikuwa na wasiwasi mpaka game ya mwisho, maana kia tukuwa sure tuko tumewacha Togo na point kidogo sana, so ilikuwa ni lazima tushinde, na ubaya ni ati lazima tulikuwa tuko home. So atungeshinda tungetoka kwa hiyo kiwanja. Unaona? So hadi wa leo hiyo waga ni ndio moment ambayo siwezi sahau kwa ball, kwa sababu ilikuwa ni great sana, ilikuwa na mambo mengi na tuleta historia, ikafanya tukiingia kwa history books za Kenya. Ni hiyo ndio siku siwezi, nafikiri ni the biggest day kwa soka career yangu.